katika jina la Yesu Kristo, jina ambalo limeshinda majina yote. Tunakiri na vinywa vyetu, tunaamini ndani ya mioyo yetu, na tumetangaza hata ulimwenguni kote kwamba hakuna kama wewe. Na hakika hakuna kama wewe. Ulimwenguni kote hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwenye uwezo, nguvu na mamlaka. Wewe ni Mungu unayetupenda. Wewe ni Mungu unayetujali. Kwa neema yako hatujaangamizwa. Hakika tungeliangamia wakati majanga yamekumba ulimwengu, wakati dhiki kuu zimekumba ulimwengu, tungeliweza kuangamia, lakini kwa rehema zako bado tunaishi siku ya leo. Tuna kila sababu ya kukuinulia sauti zetu. Tuna kila sababu ya kukutukuza Baba. Tuna kila sababu ya kusema wewe ni Mungu. Uinuliwe zaidi ya zaidi. Uinuliwe milele yote Baba. Na siku ya leo Mfalme, umetuwezesha kusimama patakatifu pako. Umetuwezesha kusimama katika nyumba ambayo ulichagua ili jina lako likadumu milele. Nasi tunakuabudu kama watoto wako. Tunakuabudu Jehova. Tunanyenyekea mbele zako. Tunajiwachilia kwako Jehova, kwamba sisi ni wanyonge, sisi ni wadhaifu kwa mitazamo ya ulimwengu, lakini kwa nguvu zako unatuwezesha kufanya mambo makuu. Baba, tunakuita siku ya leo. Jehova, tunakuita tena mahali hapa. Neno lako linasema Mungu kwetu ni nguvu na msaada unaopatikana wakati wa dhiki. Tunaamini hakika wewe ni nguvu yetu, na wewe pia ni msaada. Hata siku ya leo bado wewe ni msaada kwetu. Tunakuita Baba, shuka uketi pamoja nasi. Shuka uzungumuze nasi. Shuka uhudumie maisha yetu. Kanisa lako lifunguliwe, watoto wako wafunguliwe, watu wako wawekwe huru. Dunia zote Mfalme iko mikononi mwako. Wewe una uwezo wa kutingiza mbingu na nchi. Pingiza mbingu na nchi Jehova, watu wakutambue wewe ni Mungu. Inua mkono wako, mkono mwenye uwezo, mkono wenye nguvu na mamlaka. Geuza mioyo ya wanadamu ikakurudie Jehova. Geuza mioyo ya wanadamu wakakutambue Jehova. Geuza mioyo ulimwenguni, watu wajue wewe ni Mungu unayeishi. Watu wakakuabudu, watu wakakutafuta uso wako, watu wakakutegemea Jehova. Siku ya leo ninakuita kwa sababu ya watoto wako wanaokusikiza, wanaokutegea Jehova. Baba, unahudumia maisha yao. Kuna wengine ambao ni wagonjwa, wanahitaji uponyaji. Kuna wengine shetani ameweza kuseta maisha yao. Ninawatangazia wawekwe huru. Wengine walio katika minyororo ya dhambi, ninawatangazia kufunguliwa. Wengine walio chini ya laana za sheria na laana za ukoo na sheria na laana za nchi, ninawatangazia baraka. Jehova, unatenda mema siku ya leo. Wacha idhirike kwamba wewe ni Mungu uliyejidhihirisha nyakati za Elia, uliyejidhihirisha nyakati za Musa, uliyejidhihirisha nyakati za Ayubu, na ujidhihirisha hata siku ya leo. Kanisa lako libarikiwe. Tunauombea mwili wa Yesu Kristo katika ulimwengu mzima, kwamba utalindwa na wewe Baba. Malango ya kuzimu hayatakuwa na uwezo juu ya kanisa lako. Malango ya kuzimu hayataweza kulitingiza kanisa lako. Tunaomba Jehova, kwa nguvu zako ukaponye kanisa, ukatetee makanisa. Kuna makanisa yanapitia vita, kuna mengine yametengwa, kuna watu wanateswa kwa sababu ya imani yao. Ninaomba Jehova, unawapigania. Jehova, unawatetea. Kuna mataifa ambayo hawajakubali neno lako lihubiriwe, hawajakubali wokovu katika mataifa hayo. Ninayaombea Jehova, wewe unaguza mioyo ya wafalme, wewe unaguza mioyo ya wakuu wa nchi. Wokovu katembee kwenye mataifa hayo. Utatenda mambo makuu Jehova. Utatenda mambo makuu Jehova. Kila miroho inayotawala maeneo haya ya Nyamataro, kila miroho inayotawala maisha ya watu wako katika maeneo haya, siku ya leo tunaitangazia ikatii sauti yako, ikatii amri yako, na iwache kutesa watu wako. Watu wawekwe huru, watu wafunguliwe. Sifa na shukrani zikurudie. Asante Jehova, maana unatenda mema. Unatuhudumia kwa njia ya kipekee. Unatuguza Baba.
unatuguza Jehova. Asante Mfalme, tenda mema, maana wewe ni Bwana, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kusadiki, amen. Pigia Bwana makofi mazuri zaidi. Unaweza fanya bora zaidi ya hiyo. Amen, amen, amen. Chukua sehemu yako ya kiti. Chukua sehemu yako ya kiti, ukae. Mungu akusaidie sana unapolisikiza neno lake, ukabarikiwe, ukaguzwe katika njia ya kipekee. Asante kwa technician wetu ambaye anaendelea pale na kazi ya mitambo. Wacha Mungu akutende mema, Mungu akuhudumie. Mungu abariki stesheni yetu ya Sayare na Kisi Hot TV na mitandao yetu yote ya kijamii ambayo wasikilizaji na watazamaji wetu wanatupata kupitia kwayo. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Mungu kwetu ni nguvu na msaada unaopatikana wakati wa mateso. Haleluya. Mungu atukuzwe. Nataka tuliingilie neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Maana naamini katika neno la Mungu kuna nguvu. Naamini katika neno la Mungu kuna kuguzwa na kuna kuinuliwa. Naamini katika neno la Mungu kuna mabadiliko yanatendeka ndani ya maisha yetu. Naamini katika neno la Mungu kuna mtu anasongeshwa hatua nyingine. Kwa hivyo wacha tuliamini neno na tulipokee na tulitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hakuna kitu cha maana kama kuliamini neno la Mwenyezi Mungu. Maana Biblia inasema dunia na hadhi yote vitakwisha. Watu wote wakuu katika huu ulimwengu watakwisha. Maneno yao na uweza wao utakwisha. Lakini neno la Mungu halitakwisha. Neno la Mungu litadumu milele. Na Yesu alisisitiza kabisa akasema hata nukta moja ya hili neno halitakosa kutimia. Na Yesu akanenekelia akatebanga nonyene kwa hivyo neno hili lazima litatimia kwa maisha yetu. Wacha tumwamini Mungu, tuliamini neno lake, na tutaona makuu ya Mwenyezi Mungu. Bila kupoteza wakati tuingie katika kitabu cha Mithali 18. Mstari wa 10 peke yake. 10. Biblia goteba iria tali omonene nigorire ruaki orokongu omanya no boronge nigo akorotamera oba orendire buya. Biblia goteba iria tali omonene nigorire oruaki orokongu omanya no boronge nigo akorotamera oba orendire buya. Ya kwa Kiingereza Biblia inasema the name of the Lord is a strong tower, the righteous man runs into it and is safe. Hallelujah. Hallelujah. The name of the Lord is a strong tower. A righteous man runs into it and is safe. And today I want us to look at the power in the name of the Lord. Let us try to figure out the power that is in the name of the Lord. It is possible that some names have power. It is possible
that if I come to this congregation and I speak to you some names, there is a power that is connected to that name. If I come here and speak the name of the president, it means there is some power in that name. Because he is the head of this state. And the Bible says, the word of a king is a law. The word of a king is a law. So if a king has spoken anything, if I speak it to you, it becomes a law, and a law must be fulfilled. So today we are not speaking about the name of the kings, we are not speaking about the presidents, we are not speaking about the leaders, we are not speaking about the generals, but we are speaking about the Lord. Hallelujah. Hallelujah. If the kings of this world have power, if the leaders of this world have power, how about now the leader who is above all leaders? How about the Lord who is above all lords? How about the king who is above all kings? Then there must be more power than we might imagine. And that is what we want to look at today. This statement that we have read today, it is not written anywhere else in the whole Bible. It is only found here in Proverbs chapter 18 verse 10. And it is speaking about the fullness of God. The fullness that is found in the name of God. The faithfulness and the power. The mercies and the wisdom. The majesty and the love. All those characters that are found in God. The things that we can think of God and rest on them so that we are made safe. That is what this scripture is speaking about. This truth can be related to the truth in Exodus chapter 15 verse 2 and 3. When Israelites saw the salvation of God in the Red Sea, so Exodus chapter 15, Moses is giving a testimony. Moses is now speaking about the greatness of God. Now when you read verse 2 and verse 3, the Bible says, the Lord is my strength and my song. My strength and my song. He has become my salvation. This is my God, and I will praise him. The God of my fathers, I will lift him up. The Lord is a man of war. The Lord is his name. So when you compare this information and you compare with this truth that we are reading today, then you realize that there is some way in which they can relate. So it is possible that Solomon looked back into history
He looked unto the things that the Lord had done to Israelites. He looked unto the salvation of God among his people. And he came up with this conclusion. And he said, the name of the Lord is a strong tower, that a righteous man will run to and is safe. Praise the Lord. When Solomon is writing the book of Ecclesiastes, he speaks about vanities of vanities. Those things that are like chasing after wind. And he speaks a lot of things. He speaks about gathering a lot of wealth, but you don't know who will remain to use it. He speaks about a nation whose king is a young man and does not know the right time to eat food. He speaks a lot of wisdom. But when he comes to conclusion, he says, now this is the end of the matter. Fear God and do his commandments. For this is the rightful assignment of man on earth. That is Ecclesiastes chapter 12 verses 13 and 14. That there is only one end of the matter. Fear God. Fear God. Fear his commandments. Hallelujah. He can fear the loss of this land, but the loss of this land cannot save us. Praise the Lord. We can fear the kings of this land, but they cannot save us. We can fear our families, but our families cannot save us. But if we fear God, there is salvation in the name of the Lord. Praise God. So the end of the matter is this: fear God. Fear God and do his commandments. Praise the Lord. Hallelujah. So we can fear God and we can do his will. And as we do that, the Lord will be glorified in our lives. He speaks in the book of Deuteronomy chapter 28 verse 1 that if you will be diligent to hear my voice and do all these commandments that I command you to do, then these blessings shall follow you and overtake you. Praise the Lord. But it is also possible, if we do not hear him, if we do not obey his commandments, then the blessings will run away from us and the curse will follow us and overtake us. So those are the two extremes. Hallelujah. The name of the Lord is a strong tower. There are people who have trusted in the name of the Lord. There are people who chose to trust in the Lord. There are people who said, regardless of what I'm going through, I will trust in the Lord. They said, regardless of what happens to me, I will put my faith in the Lord. And they were not put to shame. And that is why David says, those who put their trust in the Lord shall not be put
to shame. Hallelujah. Those who trust in the Lord shall not be ashamed, because God is a salvation. When it is time to be ashamed, God comes in for our refuge. God comes in and changes things. Hallelujah. Hallelujah. I'm trying to imagine in the days of Elijah, when he said, we want to see which God will answer by fire. If indeed God was going to shame him, then he does not respond by bringing down fire. I think that would have been the end of Israel and God. But because God did not shame Elijah, God proved himself. God proved his worth. He proved his name. That is why he continues to be called God. And there is no time that God will fail to be God. He will continue to be God in our lives. Hallelujah. Hallelujah. When the name of God has been called upon by men, when men call upon the name of God, God manifests his power in a supernatural way. Praise the Lord. When the Israelites cried to God at the Red Sea, God made a way into the sea. When they cried to him in the wilderness, because there was no food and there was no water, God provided food and water. When Meshach, Shadrach, and Abednego called on the name of God, even when they were thrown into the fiery furnace, they were not burnt down. Something supernatural happened. So when we call on the name of the Lord, there is a supernatural power that manifests itself. And that is the power that I want you to know. When the Bible says, whoever shall call on the name of the Lord shall be saved, there is a supernatural power that comes to save us. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Biblia inasema kwamba yeyote atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Wakati unapoliita hilo jina, kuna nguvu za kipekee zinashuka chini. Kuna nguvu za kipekee zinashuka kwako. Zinaanza kufanya maneno ya utofauti. Zinaanza kubadilisha vitu. Zinaanza kugeuza maneno. Wale ambao walijua sasa ni mwisho wako wanabaki wakishangaa, kwa sababu kuna nguvu imekuja, imebadilisha maneno. Nguvu imebadilisha mikakati. Nguvu inabadilisha laana. Nguvu ambayo inabadilisha vitu ambavyo vingeweza kubadilika. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna nguvu katika jina la Bwana. Sisemi mabwana wa dunia hii, maana mabwana wa dunia hii ni wa muda. Sisemi Godfather wa dunia hii, maana Godfather ni wa muda. Sisemi marais wa dunia hii, maana hao marais ni wa muda. Ninasema jina la Bwana, jina la Bwana wa mabwana, jina lenye nguvu na uwezo, jina linaloguza, jina linalogeuza, jina linalosimamisha. Haleluya. Amen. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Katika Genesis, asomo chakano, Genesis chapter 17 verse 2. Machakano ikomena isano ibere. Genesis chapter 17 verse 2. Komena isano ibere. Start from verse 1, please. Biblia kotema. Yeah.
ekero Abraham abaire n'emyaka 90 na kianda omwanene akamworokera akamotebya nje ninche Nyasaye omubui genderera asobosi bwane na obe omoikiranu ibere nje ninkole okubwatana kwokutianania igatiane naye ninkomentekanie mono. Hallelujah. Hallelujah. The word of God came to Abraham, Dingana ni Nyasaye likamochera Abraham. and God tells Abraham, Na Nyasaye akamwambia Abraham, I am the Almighty God. nje nincho mwanene bwa banene. That word Almighty in Hebrew is El Shaddai. Dingana Eliasa ke Ibrania ni golimineti El Shaddai. El Shaddai means El Shaddai ge mineti he rules over everything. iga kora asebions. He rules over the kings. Iga kora asabaruot. He rules over the principalities. Ora asebinto bi ama. He rules over the powers. Ora ama. He rules over the dominions. Ora asoko He bwa. rules over all authorities. Ora ase okobwa kwenda gwonsi. Hallelujah. Hallelujah. Another meaning of El Shaddai Dingana linde limineti El is Shaddai. all sufficient. Digale omobui. That I am what I am. I cannot be reduced by anything. I do not need anything else to make me. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. So God is speaking to Abraham. I am El Shaddai. I am the Almighty God. I called you from your father's house, and I promised you something. I told you I will make you a father of nations. By that time you were 75 years, and today you are 99 years. You are almost dead. You are old, but you have not become what I said. But I want you to know one thing. What I said you will become, you shall become. Hallelujah. Hallelujah. Yani Mungu anakumbusha Abraham, nilikutoa katika nyumba ya baba yako, haukuwa na chochote, nikakwambia nitakubariki, nikakwambia nitakuinua, nikasema nitakufanya baba wa mataifa. Hallelujah. Hallelujah. Umefika kwa hii nchi ukafikiri labda mimi sina nguvu. Wakati uliona njaa ukakimbia Egypt, ukadanganya kwamba Sara si mke wako. Yesu asifiwe. Kwa sababu ulitaka kujiponya njaa yako, lakini hiyo mpango haikufaulu. Ukatoka Egypt ukikuwa na aibu, ukakuja kwa hii nchi, mke wako akakudanganya, akasema sasa huyu Mungu ni kama amechelewa, wewe jaribu na huyu maid tupate mtoto. Ndio mmepata mtoto. Hata kama mmepata mtoto, huyo sio mtoto wa ahadi. Ndio nimekubariki kwa hii nchi, lakini bado sitamaliza kukubariki. Nataka ujue kitu kimoja, mimi ni El Shaddai, Mungu mwenye uwezo. Sihitaji kusaidiwa na mwanadamu ili kwamba nikubariki. Hata kama umezeeka, hata kama uko miaka 99, bado wewe utakuwa baba. Hata kama Sara ni tasa, bado yeye atakuwa mama. Hallelujah. Hallelujah. I am El Shaddai. Mimi nina nguvu zote. Mimi nina uwezo wote. Hauhitaji msaada wa wanadamu. Hauhitaji kusaidiwa na marafiki. Kama nimesema ninakubariki, ni mimi ndio ninakubariki. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yeye ni El Shaddai. Alishanena maneno kwa maisha yetu. Haijalishi imechukua muda kiasi gani, haijalishi watu wameona namna gani, haijalishi alisema siku gani, lakini yeye ni El Shaddai. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu amesema atatimiza. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Mwana Yesu I am El Shaddai, Nchene El Shaddai. the Almighty God. Nyasaye bwobobwi. I am all sufficient. Nigonkonyara byonsi. I do not lack anything. Tindiko buna kende yonsi. Everything that you want is in me. Kende yonsi yonga nyatini kere Hallelujah. Praise God. Amen. Ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake, Akiyekora Yesu akatayaba roki wabaye. mimi ni mzabibu wa kweli. Nche umuzabibu weke. Na baba yangu ni mkulima. Na tatone no Na nyinyi ni matawi yangu. Nyinyi ni matawi yangu. Na inwe ne chinsaki chiane. Kila tawi lisilozaa Keroro sagia rotari kuibora. baba yangu atalikata na kuliondoa. Tatone nigakoru na chala. Lakini kila tawi linalozaa Keroro sagia ororo kuibora. baba yangu atapalilia. Nyasao tatone nigakoru ili niweze kutoa zaidi. Na mstari wa 4 anasema, kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani mwenu, na chochote mtakalotaka kufanya mtafanya, lakini bila mimi hamwezi kufanya chochote. Haleluya. Sisi hatuwezi kufanya chochote, lakini Mungu anaweza kufanya chochote. Haleluya. We have no power, but he has power. Hallelujah. Hallelujah. He is El Shaddai. El Shaddai. Zefania 3 Zefania 3:17. Isano na ibere. Zefania 3:17. Zefania 3:17. Zefania 3:17. Mtu asome pale. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. You are almighty. Nani aliyepata Zefania 3:17 baada ya Habakuki? Hallelujah. The Lord your God is in your midst. He is strong. He is mighty. Bwana Yesu asifiwe. The Lord your God in your midst. Hallelujah. Hallelujah. He is mighty. He is a man of war. He will rejoice with you. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Mungu wako aliye katikati yako. Sio yule aliye mbali. Leo asubuhi nimekuwa nikidiscuss na pastor. Namwambia kuna zaburi zingine tunaogopa kusema. Ile mtu anauliza, Mungu mbona uko mbali? Mungu mbona umeniwacha? Uko wapi Mungu wangu? Hiyo tumeogopa kusema. Kwa sababu Biblia inasema Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mkuu. Kwa maana Yohana anasema he who is in you is greater than he who is in the world. Hayuko mbali na wewe. Hallelujah. Hallelujah. Wakati wa mateso Bwana yuko nasi katikati ya mateso. Wakati wa shida Mungu ako nasi kwa shida. Wakati wa magonjwa Mungu yuko nasi kwa magonjwa. Na hata kwa hayo magonjwa bado Mungu ni mkuu. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Magonjwa yetu haipunguzi Mungu. Oburuire bwito mboliko monjira ni Shida Nyasaye. zetu hazipunguzi Mungu. Mechano yetu tulikuwa ni Nyasaye. Mateso yetu haipunguzi Mungu. Mechano yetu tulikuwa ni Nyasaye. Kudharauliwa na kukataliwa hairudishi Mungu chini. Bado anakuwa Mungu na ataitwa Mungu. Nikakutikara kwa Nyasaye na natikara kurangirwa nga Nyasaye. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Mwanene sawa kwe. He is almighty. Nigaro mwanene. El Shaddai. Igale El Shaddai. Mungu mwenye uwezo. Nyasaye bwoko bwa. Mungu anayetenda mambo makubwa. Nyasaye wakora mangana manene. Hallelujah. Hallelujah. Wakati Wafilisti wamefurahia kwa sababu wametoboa Samsoni macho. Ikira ba Filisti bago kirenga ba morusidie. Na wamemfanyia madharau yote. Na maba makoliro ko chaya gonsi. Unajua hakuna madharau mbaya kama kufanywa mtu wa kusiagia wanawake unga. Tera ba ko chaya unko yo kanene buna ko be ku monto bwo kwa siera basubati obosi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanene saba. Kwa sababu kazi ya kusiaga unga ilikuwa ni ya wanawake. Kiagere meremo yogo sio bosi ngo yalenge ya basubati. Lakini Samsoni ambaye ni judge ametolewa kwa ujaji, ameletwa kukaa na wanawake akisiaga unga. Bwana Samson yoyo lengo mogambio rusi gwa so mogambio bekirwa so okosia obosi. Bwana asifiwe. Mwanene saba. Yale yalikuwa ni madharau ya hali ya juu. Iko kwa lengo ko chaya kwe igoromono. Akavumilia kwa yale madharau. Akaremerelia soko chaya ko. Akajua kuna Mungu ninayemtegemea. Akamanya Nyasaye na alenje mwengene. Na siku moja Mungu atasababisha jambo. Na ili tukeli mo Nyasaye na akoralingana. Siku ya sherehe kubwa. Watu wamekuja pale wanataka Samsoni awatumbuize. Wanaona sasa huyu mtu ambaye amekuwa kipofu hana manufaa yoyote. Wakaona sasa tunaweza kumzungusha vile tunataka. Tukitaka tuimbie kanungo atacheza. Tukitaka tuimbie lingala atacheza. Tukitaka ibe nini yote ataimba. Kwa sababu leo tumemweka kwa mikono yetu. Bali ukisoma Judges 16 verse 28, Biblia inasema kwamba Samsoni akamuita Mungu. Akasema, Bwana wangu, wewe mwenye uwezo, ninakuomba siku ya leo kwa sababu ya macho yangu yaliyotolewa, nipatie nguvu tena ili nijilipizie kisasi. Bwana asifiwe. Wakamuona Samsoni anakuja, anaegemea kwa pila moja. Akona kuna chipila chisiro, anaegemea kwenye pila moja. Akaegeka wakawa wanamtekelea sana. Wakaona huyu tumemmaliza. Wakaona huyu hana nguvu yoyote. Akaona tena anaegemea kwenye pila nyingine. Hawakujua nini inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni akashika misingi ya jumba lile. Biblia inasema siku hiyo Samsoni akakufa na watu wengi kuliko watu walioua akiwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Hakupata nguvu zake kwa sababu alikuwa na nguvu. Alipata nguvu kwa sababu aliita Mungu. Akaita Mungu mwenye nguvu. Akamuita El Shaddai. Akamwambia Mungu, wewe una uwezo. Siku ya leo onyesha nguvu zako. Wewe Mungu haushindi. Siku ya leo onyesha ushindi wako. Wewe Mungu mwenye mamlaka. Siku ya leo dhihirisha mamlaka yako. Hallelujah. Amen. Hata sisi tunaweza muita. Tunaweza ita El Shaddai. Tunaweza ita El Shaddai. Tumwambie Mungu, katika hii nyumba ya Nyamataro, onyesha nguvu zako. Mungu, katika maeneo ya Nyamataro, onyesha nguvu zako. Mungu, katika maeneo ya Kisii, onyesha nguvu zako. Mungu, ndani ya nchi ya Kenya, onyesha nguvu zako. Na Mungu ataonyesha. Hallelujah. Amen. Yesu asifiwe. Mungu ni mwenye nguvu. Wala Mungu adharau yeyote.
Hadharau jinsi ulivyo. Ukimuita atakuitikia. Hadharau jinsi unavyoonekana. Ukimuita anakuitikia. Haijalishi umedhoofika kiasi gani. Ukimuita anaitika. Haijalishi umetengwa kiasi gani. Ukimuita anaitika. Haijalishi umedharauliwa kiasi gani. Ukimuita anaitika. Haijalishi unakaa wapi. Ukimuita anaitika. Haijalishi ni nani wanakupinga. Ukimuita anaitika. Haijalishi ni mchana au usiku. Ukimuita anaitika. Haleluya. Haleluya. Wakati mmoja Batimayo, mwana wa Timayo anakaa kando ya njia. Anakaa kando ya njia, mahali ambapo watu wanakuja wanakojoa pale. Mahali ambapo watu wanatupa uchafu. Mahali ambapo hakuna mtu anatamani kukaa. Lakini Batimayo anakaa pale. Kwa sababu hana uwezo wa kuona. Kwa sababu hana uwezo wa kutazama. Lakini haikujalisha kwamba anaona ama haoni. Biblia inasema aliposikia kwamba Yesu anapita. Aliposikia kwamba Yesu anapita, akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Wakaanza kumkataza. Wakamwambia nyamaza. Hauoni umekaa mahali pachafu? Nyamaza. Hauoni unanuka? Nyamaza. Hauoni umevaa nguo chafu chafu? Nyamaza. Hauoni umevaa matambara? Lakini Biblia inasema hata walipomnyamazisha akaendelea kumuita. Akaendelea kumuita. Nataka nikwambie leo, hata wakikunyamazisha wewe muite Mungu. Hata wakukataze wewe muite Mungu. Hata wakutupe nje wewe muite Mungu. Haleluya. Amen. Akamwita Yesu. Akamulilia Yesu. Akaita jina la Yesu. Akasema Yesu ni rehemu. Hata kama mimi ni mchafu, Yesu ni rehemu. Hata kama sifai, Yesu ni rehemu. Hata kama nimevaa matambara, Yesu ni rehemu. Hata kama nimekaa kwa uchafu, Yesu ni rehemu. Haleluya. Amen. Biblia inasema Yesu akasikia. Kumbe Yesu anasikia. Mpendwa, Yesu anasikia. Mpendwa, Yesu anasikia. Mpendwa, Yesu anasikia. Maombi yako Yesu anasikia. Kilio chako Yesu anasikia. Mateso yako Yesu anasikia. Kuomboleza kwako Yesu anasikia. Haleluya. Amen. Akawaambia, muleteni. Wale waliokuwa wanamkataza wakapewa kazi. Wale walisema yeye ni mchafu wakapewa kazi. Wale walisema ananuka wakapata kazi. Wakaambiwa muleteni. Wakasema mulete. Oh, haleluya. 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 Wale ambao wamekucheka ukilia, wale ambao wamekucheka ukiomboleza, Mungu atawapea assignment ya kuenda kukuleta ili kwamba Mungu akuhudumie. Hao ndio watakushika mkono wakulete mbele za Baba. Hao ndio watakushika mkono wakuja kusema ndio huyu sasa. Haleluya. Haleluya. Yesu akamuuliza, ufanyiwe nini? Ufanyiwe nini? Akasema nipate kuona.
akasema nipate kuona. Na Biblia inasema kwamba Yesu akaguza macho yake, naye akaweza kuona, na akaweza kuona, na akaweza kuona. Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika jina la Bwana. Kuna nguvu katika jina la Bwana. Nyamataro, nawaambia siku ya leo kuna nguvu katika jina la Bwana. Huenda tumekuwa tukimuita Bwana na watu wanaona ni kama Bwana hawezi tena. Huenda tumemuita Bwana na watu wanaona Bwana ametuacha. Wacha tuwaambie siku ya leo, Mungu hajatuacha, Mungu hajatusahau, Mungu ana uwezo wa kututendea. Hallelujah. Amen. Alimkumbuka Abrahamu akiwa na miaka 99. Akamonyora Abrahamu kanene miaka 99. Kama amezeeka kabisa. Kira agotire pi. Mpaka Sarai anauliza, Onye Sara kubuli, mimi sasa inchebono nitapata furaha inyoro mogoko na mume wangu aliyezeeka? Na Nyasao na numugako no yogotire. Hallelujah. Hallelujah. Kwa wanadamu ilikuwa haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Kuna maswali mengi unajiuliza kwa maisha yako. Kuna mambo mengi unajiuliza kwa maisha yako. Mimi sasa na haya maisha yangu, itawezekana nipate furaha? Itawezekana nijifurahishe siku moja? Itawezekana nikuwe na testimony siku moja? Itawezekana siku moja hata mimi nionekane kama wengine? Nataka nikuambie, kwa wanadamu haiwezekani. Kwa wanadamu ni magumu, lakini kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Kwa Mwenyezi Mungu inawezekana. Haijalishi ni magumu aje, haijalishi imechukua muda gani, haijalishi imeonekana jinsi gani. Liite jina la Bwana, liite jina la Bwana. Usichoke kumuita Mungu, usichoke kumulilia Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema Yabezi akawa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Mama yake alimuita Yabezi kwa sababu alimzaa kwa uchungu. Lakini Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli, akamulilia Mungu wa Israeli, akamuita Mungu wa Israeli, akasema lau ungenibariki vilivyo na kunipanua mipaka yangu, na mkono wako uwe juu yangu, mkono wako uwe juu yangu, na unikinge na mabaya yoyote, ili nisione uchungu tena. Biblia inasema kwamba Mungu akamupa maombi yake. Hallelujah. Hallelujah. Uko mahali hapa, kuna mambo mengi unalia sana. Kuna mambo mengi unalia sana. Nataka nikupe tumaini. Mungu wako anakusikia. Mungu wako anakusikia. Mungu wako anakusikia. Mungu wako hajachoka kukusikia. Mungu wako hajachoka kukutendea. Biblia inasema kwamba mkono wa Bwana si mfupi ili kwamba asituokoe, na sikio lake si zito ili kwamba asitusikie. Jua hivyo siku ya leo, Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo. Hallelujah. Ana uwezo wa kukuinua. Ana uwezo wa kukubariki. Ana uwezo wa kugeuza maisha yako. Ana uwezo wa kukuponya. Ana uwezo wa kukuguza na kukuhudumia kwa njia ya kipekee. Amen. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Mungu anatenda.
Nyasaye nigagokora. Jina la Bwana ni ngome imara. Lieta lya Nyasaye noruwa. Labda kuna majina ambayo umekuwa ukitegemea. Na vera aba malieta nale kwa bere kuwegenda. Labda kuna majina ulikuwa unatarajia. Malieta kwa watu wale unajuana na mtu fulani unamtegemea sana. Kwa manya no monto gete kwa unajua kiongozi fulani unamtegemea sana. Kwa manya no morai gete kwa motegemeire mono. Siku ya leo mtegemee Mungu. Itukolia leo mosemelio monene. Siku ya leo mtegemee Mungu. Kolia leo mosemelio monene. Unaweza kuwa unategemea watoto wako. Na vera abe kuwaseme ili abana bao. Inawezekana unategemea watoto wako. Waseme ili abana bao. Inawezekana unategemea kazi yako. Waseme ili mirimo yao. Labda unategemea mume au mke wako. Kose waseme ili mongino. Labda unategemea bosi wako. Kose waseme ili muumora. Nataka nikwambie kuna tumaini leo. Kuna tumaini siku ya leo. Katika jina la Bwana. Katika jina la Bwana. Kwa jina la Bwana. Jina la Bwana ni ngome imara. Wenye haki ulikimbilia akawa salama. Daudi anasema nilikuwa mtoto, sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki amewachwa. Sijaona Bwana akiwacha mwenye haki. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukupungukia. He will never leave you nor forsake you. That is his promise. Nataka usimame asubuhi ya leo kwa miguu yako. Utafakari maneno haya kwamba jina la Bwana ni ngome imara. Mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Sijui unapitia shida gani. Sijui unapitia mateso gani. Sijui ni hali gani ngumu ambayo unapitia. Sijui ni mambo gani ambayo unapitia. Nataka ujue jina la Bwana ni ngome imara. Nataka ujue jina la Bwana lina nguvu. Nataka ujue jina la Bwana lina uwezo. Nataka ujue jina la Bwana litakutetea. Jina la Bwana litakupigania. Jina la Bwana litakusimamisha. Jina la Bwana litakusongeza mbele. Nataka umtegemee Bwana. Nataka umtegemee Bwana. Nataka umwamini Bwana. Yeye atakutendea. Yeye atakutendea. Yeye atakutendea. Katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana ni ngome imara. Hallelujah. Yeye ni nguvu kwetu. Yeye ni uwezo kwetu. Nguvu zetu zinaweza fifia, lakini nguvu za Bwana haziwezi fifia. Yeye nguvu zake ni za milele na milele. Alimtendea Abrahamu, akamtendea Samsoni, akamtendea Daudi, akatendea Waisraeli kwa bahari ya Shamu, akatendea Meshaki, Shadraka, Abednego ndani ya moto, akatendea Danieli ndani ya tundu la simba, akamtendea Ayubu kutoka kwa magonjwa. Hata wewe atakusaidia, hata wewe atakupigania, hata wewe atakuguza. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu, jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkalo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome
ngome lingine sina. Tutafakari nguvu na uwezo katika jina la Yesu. Kuna nguvu katika jina la Bwana. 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 Nataka utafakari nguvu zilizo kwenye jina la Bwana. Nguvu zinazoweka watu huru. Nguvu zinazovunja laana. Nguvu zinazovunja mishingi. Kuna nguvu katika jina la Bwana. There is power in the name of the Lord. There is power in the name of the Lord. The Bible says whoever shall call on the Lord shall be saved. Whoever shall call on the Lord shall be saved. Whoever shall call on the Lord shall be saved. Yeye atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Yeyote atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Yeyote atakayeliita jina la Bwana. Sijui wewe unaliita jina gani, sijui wewe unategemea jina gani, sijui wewe unaamini kwa jina gani. Tegemea jina la Bwana. Liite jina la Bwana. Liite jina la Bwana asubuhi ya leo. Kwa mahangaiko yako, liite jina la Bwana. Kwa mateso yako, liite jina la Bwana. Kwa dhiki zako, liite jina la Bwana. Hallelujah. Baba, tuliite jina lako. We call upon your name. We call upon your name, Jehovah. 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 Kanisa, wacha tuliite jina la Bwana. Wacha tulitie jina la Bwana katika mateso yetu, katika kupungukiwa kwetu, katika hali tunazozipitia. Wacha tuliite jina la Bwana katika yale yaliyo mazito kwetu. Tuliite jina la Bwana kwa yale ambayo yametushinda. Tuliite jina la Bwana. Tuliite jina la Bwana. Kuna mambo mengi ambayo hatuwezi kuyageuza, lakini Bwana ana uwezo wa kugeuza. Kuna vitu vingi hatuwezi kugeuza, lakini Bwana ana uwezo wa kugeuza. Tuliite jina la Bwana asubuhi ya leo. Tumuite Jehova asubuhi ya leo. Tumuite Jehova siku ya leo. Atupiganie, atutetee, atutawale, atuoneshe njia zake, atende mapenzi yake. Tuliite jina la Bwana. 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 Daudi anasema kuna wengine wametegemea magari ya vita, wengine wametegemea nguvu zao, wengine wametegemea farashi, lakini sisi tutalitegemea jina la Bwana. Sisi tutamtegemea Jehova. Sisi tutamtegemea Mungu wetu. Sisi tutamtegemea Baba wetu. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakushukuru, tunakuabudu, tunakushukuru, tunakuenzi Bwana. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya neema umetupatia kuwa katika nyumba yako. Neno lako Bwana limekuja kwetu katika njia ambayo inayofaa. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba Bwana, neno lako ambalo liko na uwezo, liko na nguvu zote, liko na uwezo kubadilisha hali yetu. Jina lako twalitegemea. Jina lako twalitegemea. Jina lako twalitegemea. Jina lako ndilo jina tumepewa lenye uwezo na nguvu na mamlaka. Jina lako Bwana katika asubuhi ya leo liko na uwezo kutuponya magonjwa yetu yote. Jina lako katika asubuhi ya leo liko na uwezo kuondoa kila majaribu yaliyo mbele yetu kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako liko na uweza Bwana kuondoa kila laana katika jina la Yesu Kristo. Tunapolitaja jina lako Bwana, tunaona mambo yakibadilika. Badilisha hali za watu walio hapa, badilisha Bwana walio chini, Bwana ukaweze kuinua mara nyingine. Tunakushukuru kwa sababu hatuna lingine tutakalo litumainia isipokuwa ni jina lako, katika jina la Yesu wa Nazareti. Asubuhi ya leo Bwana, mahali popote watu wako walipo,
naomba kwamba neno lako likaweze kuwaendea, jina lako likaweze kuwainua, waliofungwa wakafunguliwa kwa jina lako, waliolaaniwa wakaweze kubarikiwa kupitia kwa jina lako Bwana, wale ambao wametembea mbali na wewe wakaweze kuinuliwa kwa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Asante, maana wewe ni mwema. Jina la Baba litukuzwe, jina la Baba liweze kuinuliwa, jina la Baba lipewe sifa, jina la Baba likaweze kuheshimika, maana ndilo jina lenye uwezo na mamlaka. Wengi wakaliitia wakapata ushindi, wengi wakaliitia wakapata uponyaji, wengi wakaliitia wakapata baraka, wengi wakaliitia milango ikafunguka. Na sisi leo Bwana, tukiwa katika madhabahu haya, tukiwa chini ya paa ya nyumba hii, tumekuja kwako jinsi tulivyo. Tunaomba kwamba Bwana, hatuna jina lingine. Kuna majina mengi ambayo yako na uwezo, lakini jina lako limeshinda majina yote. Katika jina la Yesu wa Nazareti, naomba kwamba Bwana ukaweze kutembelea watu wako, ukakutane pamoja na watu wako, ukainue watu wako mara nyingine. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, fariji watu wako mara nyingine, maana wewe ni Mungu mkuu na Mungu muweza. Jina la Baba libarikiwe na jina la Bwana likaweza kutukuzwa milele yote. Tukiwa katika hiyo hali, mtu wa Mungu ambaye uko ndani ya nyumba hii, nataka nikwambie kwamba hatuna mahali ambapo tunaweza kuweka tumaini letu isipokuwa ni kwake Bwana muweza mambo yote. Vitu vingine vinaweza kutuleta down, lakini jina la Bwana litasimama pamoja nasi, litatupigania na kututetea katika njia zote, na ni katika jina la Yesu Kristo. Kama unataka labda hitaji fulani uko nayo, ngapenda kutumainia jina hili ambalo ni jina lenye uwezo na nguvu, litaleta mabadiliko makubwa na litaleta uponyaji katika maisha yako. Wewe ambaye unayetusikiza, wewe ambaye unayetutazama, wewe ambaye tumekufikia kupitia mtandao huu, jina la Bwana Yesu linaweza kukuondoa mahali ulipo likakuweka mahali Mungu anataka uweze kuwa. Kama unaamini na uko na hitaji fulani, unataka kumtumainia Bwana katika asubuhi ya leo kwamba jina lake liko na uwezo kuleta mageuzi, inua mkono wako juu ninapoomba pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa wale ambao wameinua mikono yenu juu. Bwana wabariki, Bwana watende mema, Bwana wapiganie, Bwana akawashughulikie, Bwana akaweze kuwatenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru sana. Wewe ni Mungu uweza mambo yote. Watoto wako katika asubuhi hii tumepata neno lako. Neno lako haliwezi kudanganya. Neno lako linasimama milele. Mambo ya dunia yatapita na vitu vyote vilivyomo vitapita, lakini neno lako linasimama. Kutoka kwa sababu haya Bwana umetuzungumzia kupitia mtumishi wako, na naomba kwamba kupitia neno hili ukakutane pamoja na yule mzee, ukutane pamoja na yule mama, ukutane pamoja na yule kijana. Bwana ukakutane pamoja na yule mgonjwa ambaye ameteseka miaka na miaka. Jina lako liko na nguvu, jina lako liko na uweza Bwana kuleta tena baraka katika maishani mwa watu wako. Natangaza ushindi kutoka kwa madhabahu haya, natangaza uponyaji kamili, natangaza kuinuliwa, natangaza ndani ya watu, ndani ya mioyo ya watu wako wanapoingia wanapotoka. Ninatangaza faraja kwa wale ambao wamefiwa na wenzao. Bwana faraja zako zikawaende. Kuna watu wako na ripoti mbaya kwamba wamegonjeka hawatapona. Jina la Bwana Yesu lililowafufua wengi kutoka kwa wafu likafanya shughuli katika maishani mwao. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tembea katika ibada hii, ukatembelee watu wako walio karibu na mbali, ukawainue tena, wawe na ushuhuda wa kukutolea, waseme kwamba tulifika mwisho, lakini Bwana aliye Alfa na Omega ameanza upya katika maisha yetu. Jina la Baba libarikiwe na liuliwe milele yote. Bariki wote, inua wote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki mtumishi wako ambaye ameweza kutunenea, mupe mengi kwa ajili ya kazi yako iliyo mbeleni, ili jina lako likaweze kubarikiwa milele yote. Asante kwa yote na vyote,
Wiki hii itakuwa wiki ya baraka, itakuwa wiki ya kuinuliwa. Wiki hii milango itafunguka ya chuma. Wiki hii watu wako watasafiri, watarudi kupitia kwa uwezo wako. Wiki hii haitakuwa wiki ya maajali, haitakuwa wiki watu watakuja kusema kwamba imekuwa ni wiki mbaya. Kutoka kwa madhabahu haya tumeajilia neema, tumeajilia neema, tumeajilia neema, tumeajilia neema, tumeajilia neema katika mzimu huu wa Krismasi. Bwana utakitukuza, utatenda ishara na miujiza, maana wewe ni muweza. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na mtu wa Mungu aseme amina. Amen. Bwana akubariki sana mtu wa Mungu, sababu ya kusikiza neno kutoka madhabahu haya ya Nyamataro PAG. Ukiwa pale nyumbani, ukiwa unasafiri, tunakuombea Bwana awe pamoja na wewe, na yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana, na kwa jina la Yesu mambo yote yanawezekana. Bwana awe pamoja na wewe. Kwa hivyo wale tunaweza kutoa sadaka, tunaweza kutoa sadaka. Kuna wengine ambao wanataka watoe sadaka, maana tumemaliza ibada yetu ya kwanza na tungependa tuweze kutoa sadaka. Ni vizuri kutoa sadaka wakati tumeweza kuhubiriwa, maana ibada inakamilika tunapotoa sadaka zetu. Kwa hivyo ukiwa karibu na mbali, unaweza kutoa sadaka yako kupitia M-Pesa, ama unaweza kutoa sadaka yako ukiwa hapa ndani. Unaweza kuja hapa mbele utoe na Bwana atakubariki. Labda kuna yule ametupata mara ya kwanza kabisa, hajui anaweza kurusa sadaka yake namna gani. Ifike katika kanisa letu ya Nyamataro, unaenda kwa M-Pesa, tiri namba ni 331388. Ukiweka hiyo, ukiweka sadaka yako hapo, ukiweka pesa zako katika hiyo namba, sitakuwa zimefika, zimekuonyesha jina Nyamataro PAG Church. Hivyo Bwana akubariki unaposhiriki katika ibada ya matoleo. Bwana awe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Praise and worship. Mtaendelea kuimba tukitoa sadaka zetu, na Bwana awabariki sana. Amen. Nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni